serikali na ndio kuja kesho kwangera kulinya eh urafungo na kulinya ngere mitobeni mtu wewe tukaji na kukuta kamera kwa bana ngalinga yangu na kere mimi atenye kana kukamba ni gambo bino wa mama kamera wa msajio ya tuta ajati huyo ni mwanyo atia kama watu alikasonda esi ngara ndani wao mwingi ila kwa watu msasa ndio akaenda kwa moto kayo mura kanga sente zezi mmoja mmoja pia kwa pia yao kana ni wawala pulida kwa bio mulaba no matter what nataka nataka na pia home is the best Baba,